Taifa liko katika hali ngumu ya uchumi. Biashara nyingi mjini Thika zimeendelea kuzorota, huku kila uchao wafanyabiashara wakifunga kazi zao kwa kukosa wateja na wenye nyumba wakibaki na vyumba wazi, ikiwabidi baadhi yao kushusha kodi ili kupata wapangaji, ila zinasalia wazi. Wafanyabiashara hao, wengi wao waliongea nasi, wanasema hakuna pesa, jambo ambalo linaathiri nguvu za ununuzi wa wateja. Mwanahabari wetu Weru Mwangi na taarifa hii kwa ukamilifu. Wakati huu uchumi wa taifa umeendelea kuyumba, biashara nyingi mjini Thika zimeathirika pakubwa. Cha kustaajabisha ikiwa ni idadi kubwa ya maduka yanayoendelea kufungwa kila uchao. Wafanyabiashara tulioongea nao wanasema kuwa hao wamekabiliwa na wakati mgumu, kwani wateja wengi hawana pesa, jambo lililoathiri nguvu zao za kununua. Biashara nilianza yapata sasa miaka 10 na imekuwa biashara nzuri, lakini sasa mambo imebadilika zaidi. Na hata wale ambao wanaingia mmoja mmoja ni kujifinyiria, na iwapo mtu unamwambia kitu bei yake, unapata ya kwamba hafiki ile kiwango ambao unamwambia, anateta sana, sifiki hiyo. Sasa inabidi maybe uze hasara, ama basi useme ya kwamba ni kule kidogo, mambo itakuwa mzuri kesho. Ukosefu wa wateja, kodi za juu wanazolipa wafanyabiashara wengi na ongezeko la wachuuzi mitaani ni baadhi ya mambo yaliyotajwa kama vigezo vilivyodidimiza biashara nyingi. Business in Thika for the ordinary person, I would say is just dying out. It's dying out because rents are very, very high. They are not in tandem with whatever income is the person is we are earning. Because every other time, for instance, if you are renting a stall, maybe you are given a lease of 2 years. When it expires, if it expires or when it expires, the landlord is there increasing rent regardless of whether you have business or not. There is no consideration at all. Hali hii imeathiri sio tu wafanyabiashara peke yao, bali hata wenye nyumba, wakihofia jinsi wapangaji wanavyotoka kwa nyumba zao. Nancy Wairimu ni mwanabiashara anayefanya kazi ya kukodisha vioski mjini Thika. Vioski vyake vinane havina wateja, akitueleza kuwa amejaribu kupunguza hadi kodi ila hapati wapangaji. Tulikuwa tunapatia customer nyumba, wanakuja wanakaa miezi moja mbili, wanahama juu ya kukosa pesa. Wanasema biashara iko chini na hawezi wakakaa nyumba bila kujilipa. Wanarudi kwa mfuko, wanatoa pesa zile wanaweka, wanarudisha kwa biashara, wanaona ni hasara tu, wanaacha nyumba. Nyumba ile tulikuwa tunalipisa 10,000, saa hii tunalipisa 6,000. Ile tulikuwa tunalipisa 15,000, tunalipisa 10,000. Sasa hata sisi tumeagusha bei juu hasina watu. Sasa ukiangalia hapa kuanzia pale mpaka mwisho hakuna mtu. Na hiyo nyumba inataka kulipio KRA. Sasa tunarudi kwa mfuko hata sisi. Biashara iko chini. Alfred Wanyoike ni mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara Thika. Anatujuza kuwa mwaka jana watu 30 walifunga kazi zao na mwaka huu watu 17 tayari wamefunga biashara zao, tukio ambalo lilikuwa nandra sana mjini Thika miaka ya hapo awali. Mwaka uliopita wale walifunga maduka walikuwa 33, na mwaka huu leo imebaduka kubwa imefunga ni 17. Na unaona tuko mwezi wa 3. Kwa hivyo tukifika mwezi wa Disemba nikuwa ni watu wengi watakuwa wamefunga biashara. Wanyoike anasema endapo serikali haitarekebisha hali ya uchumi iliyoko kwa sasa, huenda biashara nyingi zitaendelea kuathiriwa, jambo ambalo ni hatari kwa uchumi wa taifa. Sante, tunaomba serikali isipoingilia itaangaliwa na biashara wote, kutoka ule mdogo ule mkubwa, ijaribu kuwashikilia, ni wengi wataenda nje. Ni hali ngumu za biashara ambazo wafanyabiashara wengi hapa Thika wamejipata kwazo, wakiomba serikali ijaribu kuboresha sera za kustawisha mandhari ya biashara. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Thika, mimi ni Weru Mwangi.